Zuma Online TV, the source of knowledge. Yes, mambo vipi mtazamaji wa Zuma Online TV? Nikualike tena, nikukaribishe tena katika mfululizo wetu mzuri wa mafunzo yanayoendelea hapa Zuma Online TV. Mimi ni Steve Mulaki. Leo nitakufundisha jambo zuri sana kwenye Adobe Premiere Pro CC 2015. Leo nitakufundisha namna gani unaweza kuweka logo. Unaweza kuweka logo kwenye kazi yako, lakini pia namna gani unaweza kuweka logo ile ambayo inakuwa kama iko transparent, haionekani sana, lakini mara nyingi sana zinatumika kwa ajili ya copyright ama kwa ajili ya kulinda copyright. Baki na mimi nikuelekeze, baki na mimi nikufundishe wewe mtazamaji. Kama unavyoona mtazamaji, nitachukua video yangu, ambao video yangu nimeitoa hapa, nikaidrag nikaiweka kwenye sehemu hii ya source. Nitabeba video yangu moja kwa moja, nitaileta kwenye timeline, nitaiarrange hapo, change, okay. Then utaiona video yangu iko hapo inaonekana. Sasa ili niweze kuweka logo hapa, na zoom mtazamaji ili nione vizuri. Kwa hiyo nitaweka logo kwenye hii video yangu. Kwanza nitaweka logo ile ambayo ina identify ama inatambulisha video yenyewe imefanyika na nani au ni mali ya kina nani, lakini pia nitaweka logo nyingine ambayo itakuwa center hapa, ambayo kidogo inakuwa imefifia kwa ajili ya kulinda copyright, mtu asichukue zile material ambazo wewe umezitengeneza. Kwa hiyo nitachukua logo hapa, nimeimport logo, nitaweka hapa kwanza, utaiona hii logo ya Zuma Online TV. Nitaibeba kutoka hapa, nitaidrag, nitaiweka hapa juu kabisa. Utaona imekuwa kubwa kiasi cha kwamba imeziba mpaka kule kwenye sehemu ya nyuma, imeziba ile sehemu ya nyuma ambao anaonekana huyu mtu. Lakini mtazamaji, kuna njia mbili. Moja tunasema ni non-professional na moja ni professional. Non-professional ni ile ambayo una double click hapa, alafu unaanza kuivuta hii logo kwa style hii. This is non-professional, na usifanye hii njia hii. Hii sio njia sahihi ama sio njia nzuri ya kutumia. Njia sahihi ya kutumia mtazamaji ni ile ambayo unakuja kwenye logo yenyewe, unaigusa logo, alafu unakuja kwenye effect control, alafu kisha kwenye effect control unakuja kwenye motion. Unafungua motion, utakutana na kitu kinaitwa scale. Kwa hapa sasa unaweza ukascale logo yako kwa style yoyote ambayo unapenda, na kama una vipimo ambavyo unavitumia kila wakati, basi itakuwa ni nzuri zaidi kwa ajili ya kuwa unaweka vipimo vinavyolingana kila mara. Kwa hiyo nitasogeza, nitafanya hivi, utaona kwa mfano kama vipimo vyangu mimi ni 9 au vipimo vyangu ni 6 kwa mfano, nitaandika tu hapa 6, nita-enter, utaona logo yangu imekuwa kwa viwango vya 6. Kwa hiyo hii inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu wakati mwingine unapewa vipimo kwamba logo yetu hiyo tunaiwekaga logo scale yake ni 12, scale yake ni 5, scale yake ni 6. Ni vizuri ukajua njia hii ambayo unaweza ukaingiza tu hizo namba, alafu logo yako ikakaa vizuri zaidi. Baada ya hapo logo yangu inaonekana imekaa center. Nitaiongeza kidogo ili wewe mtazamaji uweze kuona. Nitaweka labda 9 ili wewe uweze kuona kama inavyoonekana hivyo. Lakini logo imekaa center, ambapo logo mimi nataka ikae either upande wa kulia, upande wa kulia ama upande wa kushoto wa hii video, kabla sijaweka hii hapa katikati. Kwa hiyo nitakachokifanya mtazamaji, kuna sehemu imeandikwa position hapa. Hii position ya kwanza unayoiona hapa, hizi codes za kwanza hapa, hizi ni za kupeleka horizontal, yani kwenda kulia na kushoto. Na utaona sasa nitaweka kasa yangu hapa, nita left click, alafu nikipeleka kuelekea kulia utaona logo yangu inaelekea, kushoto utaona logo yangu inaelekea kushoto. Yani nikipeleka mouse yangu kwenda kushoto, nikipeleka kwenda kulia utaona logo yangu inahamia kulia. Kwa hiyo ina depend logo yako wewe unataka ikae upande gani. Kwa hiyo kwa mfano mimi nimeipeleka upande wa kulia mwa screen yangu kama unavyoona hapa. Hii nimepeleka position horizontal, lakini ukija hii ya pili ni position vertical. Hii position vertical maana yake ni kwenda juu chini, juu chini. Kwa hiyo utaona hapa nikiweka kasa yangu, nika left click, nimehold left click, then nikipeleka upande wa kulia
kulia utaona inashuka chini. Nikipeleka upande wa kushoto, nikiwa narudisha mouse yangu upande wa kushoto, utaona inapanda juu. Kwa kama ni hapa nimekusudia kuiweka, basi nitaiachia hapo, logo yangu tayari itakuwa imekaa. Kwa maana hiyo logo yangu itaapia, lakini itafika hapa itatoka. Utaona hapa imetoka. Kwamba sasa napaswa kuivuta, kuhold hapa nivute mpaka mwisho wa klipu yangu. Lakini vipimo ambavyo nimevitumia hapa kwenye logo ndivyo vipimo ambavyo nataka nivitumie kwenye logo ambayo nitaifanya kuwa transparent, ama ile logo ambayo inatusaidia kama copyright. Kwa hiyo nitakachokifanya huku sasa nimeshamaliza matumizi napo, nitafunga tu kawaida ili isikuchanganye mtazamaji. Nitafunga pia emotion kama kawaida, na naweza nikarudi moja kwa moja kwenye source. Then ili nisipate kazi ya kudrag tena logo na kuiweka hapa, na uwezo wa kuchukua hii ambayo nimesha resize, japo ushauri wangu ni kwamba unaweza ukadrag ili tuweke sasa ile ya hapa center ili isikusumbue. Basi drag logo nyingine, weka hapa, utaona logo hiyo iko juu kabisa. Then baada ya hapo nitavuta ili ilingane, ili idumu mwanzo mpaka mwisho wa klipu yangu. Alafu baada ya hapo mtazamaji, nitai-click, nitakuja kwenye effect control. Nikishakuja kwenye effect control, nitabonyeza motion, nitai-scale mpaka kwenye namba ambayo mimi nahitaji, ambayo sisi tuliweka 9. Kwa hapa nita-type tu 9. Nita enter. Utaona logo yangu imekuja kukaa hapa center kabisa. Lakini sitaki iwe inaonekana sana, kwa sababu inakuwa kama imefifia, ili isiweze kunizibia hizo activities zitakazokuwa zinaendelea kwenye video yangu hapa. Maana ikiwa hivi, ina maana kitu kinachoendelea hapa nitakuwa sikioni vizuri. Kwa hiyo nitaifanya kuwa hafifu ili isiweze kuziba vitu vyangu. Kwa hiyo ili niifanye kuwa hafifu, nitakuja kwenye opacity, nitabonyeza opacity, nitafungua opacity. Alafu hii sehemu ya opacity imeandikwa 100, mimi nitaipunguza. Kwa hiyo nitapunguza opacity either kwa kuhold au kwa kuja nikibonyeza kamshale hapa, utaona imenifungulia nani ya kupunguza. Kwa hiyo nitapunguza opacity. Utaona ukiangalia hapa mtazamaji, utaona logo yangu inafifia. Mfano hapo. Ina maana hii imekuwa kama transparent fulani, lakini ni ngumu mtu kuweza kuniibia material yangu, kwa sababu tayari nimeshaweka logo katikati. Hii huku mtu anaweza akakata, anaweza akacrop video, lakini hii hapa mtu hawezi kucrop video. Kwa hiyo hata ninapoiweka hapa, hii inakuwa ni kwa ajili ya kulinda kazi yangu, mtu asiweze kuichukua. Kwa hiyo mtazamaji, utaona logo imeapia hapa. Hata nikiplay hii logo haitatoka mwisho itakuwa hapo kama udhibitisho wa kwamba hii video ni mali ya Zuma Online TV. Ndivyo ambavyo unaweza ukaweka logo, mtazamaji wa Zuma Online TV. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nami na kufuatilia moja kwa moja mafunzo haya. Cha muhimu na cha msingi, subscribe sasa. Kama hujasubscribe, hebu subscribe ili uweze kupata mambo mazuri zaidi. Ukisha subscribe, gusa na kengele pia. Lakini kama video pia imekufurahisha, umeipenda, basi unaweza kubonyeza like, halafu ukaweka na comment yako pale chini, ili mimi nikisoma comment yako na mimi nakuletea vile vitu ambavyo ni bomba zaidi na zaidi. Asante kwa kuwa nami. Steve Mulaki hapa. Zuma Online TV, the source of knowledge.